Swala namba 211 linajibiwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Sharif Ali Sharif. Kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa mwakilishi Amer Abdallah Amer, mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe, swali lake nambari 211 kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kupitia Kamisheni ya Kazi imepunguza malalamiko ya haki, ustawi, heshima na utu kwa wafanyakazi wa mahotelini dhidi ya waajiri wao. Upunguaji huu unadhibitiwa kwa kufanyiwa ukaguzi wa mara kwa mara katika maeneo ya kazi yakiwemo mahoteli ili kusimamia utekelezwaji wa taratibu za sheria za kazi, ambapo kwa mwaka 2023-24 Kamisheni ya Kazi ilipokea na kufanyia kazi jumla ya malalamiko ya kazi 31 na migogoro ya kazi 198 Unguja na Pemba. Aidha, kwa mwaka 2024-25 jumla ya malalamiko 11 na migogoro ya kazi 182 Unguja na Pemba yalipokelewa. Asante. Mheshimiwa Amer Abdallah Amer, swali la kwanza la nyongeza. Asante sana na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Kwa ruhusa yako ningeomba kuuliza masuala mawili madogo ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa sekta hii ya utalii ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu, na wafanyakazi katika mahoteli nao ni sehemu ya kuchangia pato kubwa la uchumi katika nchi yetu, kumekuwa pia na baadhi ya malalamiko kwa wafanyakazi wa mahoteli ambao wanaingia nyakati za alfajiri na hususan nyakati za usiku kuvamiwa au kujeruhiwa na watu mbalimbali wenye nia mbaya na nia ovu, sasa wakati wakitekeleza majukumu yao. Katika jimbo langu la Mwanakwerekwe, maeneo ambayo yamekuwa na kadhia kubwa katika swala hili ni maeneo makaburini, Magirisi bondeni na katika maeneo ya mshuko wa kilima cha Nyarugusu. Je, wizara mnalishughulikiaje tatizo hili ili wafanyakazi wetu hawa wafanye kazi kwa uhuru na waweze kuchangia pato la taifa kwa asilimia kubwa? Lakini swala langu la pili ni kwamba hapo nyuma kidogo wazawa walikuwa na changamoto ya kuajiriwa au kuajirika katika sekta ya utalii, lakini hamasa ya kielimu na kiuwezo kwa sasa ningependa kujua ikoje kwa wazao wetu kuajiriwa katika sekta hizi za utalii. Asante na shukuru. Mheshimiwa Waziri kwa majibu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa ruhusa yako nimjibu Mheshimiwa Amer wa jimbo la Mwanakwerekwe masuala yake ya nyongeza A na B kama ifuatavyo. Kwanza, nikubaliane naye kwamba hili ni tatizo la kiusalama ambalo wafanyakazi wengi na hata wapita njia usiku wanakuwa wanapata matatizo, na nikiri na nikuthibitishie kwamba serikali ina jitihada kubwa sana za kuimarisha ulinzi katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba ili kudhibiti hali hiyo. Lakini jambo jingine ambalo linafanywa ni kwamba tunawashurutisha hoteliers wote kwa ajili ya wafanyakazi wao ama kuamua mambo mawili: kuwajengea maeneo ya karibu na hoteli kwa ajili ya makazi ya wale wafanyakazi wao, hususan wale wanaotoka usiku. Kwa hiyo mara nyingi ukienda kwenye mahoteli utakuta kuna nyumba za wafanyakazi. Lakini pia tunawashurutisha kama ni usafiri basi watoe mabasi maalum ambayo yatawasafirisha watu wale mpaka maeneo yao ya karibu kwa ajili ya swala hilo. Kwa hivyo hili tutalifanyia kazi kwa maana ya kuhakikisha kwamba kwanza ulinzi unaongezeka katika haya maeneo yetu. Haya maeneo uliyotaja kwa kweli ni maeneo ambayo kwa kweli yana shida kidogo, lakini tutaitaka jamii izidi kuwa macho katika maeneo hayo na kutoa zile ripoti kila wakati. Lakini kwenye suala hili la wazawa, ni kuthibitishie kwamba wazawa wengi sana wanapata kazi katika mahoteli haya. Hapa nina takwimu ambayo katika kipindi hichi peke yake cha mwaka 2024-25 jumla ya wazawa 8622 wameweza kuajiriwa katika maeneo haya. Kitu muhimu ni kuhakikisha kwamba hawa watu wetu hususan vijana wanapata elimu inayotakiwa
ambayo itawafanya wao waweze kuzipata hizi kazi. Na kama nilivyosema mwanzo, katika bajeti yangu, katika ajira ni 10% tu ndio tunaruhusu ajira kutoka nje ya nchi. 90% ni kwa ajili ya wazawa. Kwa hiyo serikali inalijua hili na iko makini nalo na inalifanyia kazi vizuri. Asante sana.